cha mkono wake anafanya, na mwanadamu anajua kabisa this is the hand of God. Kama si Mungu angeingilia kati hapa, hili jambo lisingetokea. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na imani kwa Mungu. Kwenye maono ulio nayo, kwenye ndoto ulizo nazo, kuishi kwa imani ni kufanya hivyo vitu vyote ukiwa na imani. Na kulingana kitabu cha Waebrania ile sura ya 11 anasema mstari wa kwanza, imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kuwa na hakika, unakuwa na ile assurance, you have confidence kwenye mambo yatarajiwayo. Manake things hoped for. Kuna vitu ambavyo unavitarajia vitokee. You expect some things to happen in your life. Na una uhakika, sio kwamba tu unatarajia, unatarajia lakini una uhakika kwenye lile tarajio lako kwamba ninategemea kitu fulani kitatokea, na nina uhakika kitatokea. Imani ni kujua kwamba Mungu anafanya bila kujali kwamba atafanyaje. Yaani imani ni kujua tu kwamba Mungu anaponya. Sio kwamba ataponyaje ponyaje ni kazi yake. Lakini kazi yako wewe ni kujua kwamba anaponya. Njia gani atatumia kuponya sijui, lakini sisi tunajua anaponya. Anaponya kwa neno lake, anaponya kwa nguvu. Tunajua anaponya. Kwa hiyo ukiwa ni mtu unayeishi kwa imani, maana yake kwenye kila ambacho unakifanya, unapaswa kufanya kwa hakika. Usiwe ni mtu wa maisha ya muamini hayaishi kwa bahati kwamba ni na sijui nini kitatokea. Ngoja tujaribu. Kila unachokifanya, fanya kwa uhakika. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania anaonyesha kitu cha ajabu sana. Kwenye Waebrania 11 mstari wa 3, anasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Tukisoma vitabu vingine vinaonyesha tuna wote wengi wanafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno. Mungu alisema iwe nuru, ikawa nuru. Lakini hapa mwandishi anatuonyesha kwamba imani ilikuwepo. Imani ilisababisha kile ambacho hakionekani kionekane. Mtume Paulo anaongea kitu cha ajabu sana kwenye kitabu cha Wakorinto. Anasema tusiviangalie vile vinavyoonekana, tuviangalie vile visivyoonekana, kwa sababu vinavyoonekana ni vya muda tu, bali vile visivyoonekana ni vya milele. Vile visivyoonekana vya milele. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 18 anasema tusiviangalie vile vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali vile visivyoonekana ni vya milele. Swala kujiuliza, vile visivyoonekana tunavyoambiwa tuviangalie, tunaangaliaje na vionekani? Manake there is eyes of faith, supernatural eyes, spiritual eyes. Kuna macho yanaitwa macho ya imani, ni macho yanayoona visivyoonekana. Ndio maana Paulo huyo mtume anasema kwa kuwa tunaenenda kwa imani na si kwa kuona. Manake hatueneni kwa kutegemea macho haya. Haya macho tukiyategemea, haya ya nje, haya macho ya mwilini, haya yakiona vitu yanaingiza hofu, yanaleta mashaka, yanaleta wasiwasi. Lakini kuna macho ya imani yanayoona vya rohoni. Kuna macho ya imani ambayo yanaweza kuona vile ambavyo havionekani. Ndio macho ambayo mimi na wewe tunahitaji. Na ndio maana nasisitiza kuishi kwa imani. Tunapaswa kuishi kwa imani, kuenenda kwa imani kila tunachokifanya. Kuna jambo la ajabu sana lilitokea kwenye kitabu kile cha Marko sura ya 11. Ilikuwa ni habari za ya mtini pale. Kusoma Marko 11:23. Kuanzia mstari wa 20 ukisoma hapo utaona Petro akakumbuka habari yake alipoona ule mtini ambao Yesu aliulaani ukakauka. Akakumbuka akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Petro, ukisoma karakta yake kwenye Biblia, alikuwa ni mtu wa maswali, ni mtu aliyetaka kujua sana mchakato wa vitu ambavyo Yesu alikuwa anafanya. Kwa hapa pia Petro alikuwa anataka kujua.